katika jina la Yesu. Ndugu yangu, vitu vya dunia hii vimekuwa ni pesa, pesa, pesa. Bado haupati kitu chako, mbona basi uhangaike na utupe kwa vitu ambavyo ni bure? Yesu anapeana maji ya uzima kule. Yesu ndiye mkate wa uzima. Mpokee katika maisha yako, pata uzima, na wewe ndiye utakuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Unajua tajiri, tajiri ni kutosheka. Tajiri wa kweli ni kutosheka. Maandiko yanasema yule ambaye ako na kutosheka, huyo ndiye ako na utajiri mkubwa kabisa. Kama hujatosheka, wewe ni maskini. Hata ukiwa bilionea, kama bado hujatosheka, wewe ni maskini. Kama bado uko na kiu, ndio uko na maji kama yote. Hata upewe mito yote, upewe maziwa yote, maoceans, haitakata kiu chako, bado utakuwa maskini. Haleluya. Basi tunahitaji kutosheleshwa na Yesu. Pia kutosheleshwa maisha yetu, Yesu pia suluhisho juu ya maisha yetu. Lakini anasema ya kwamba kucheni kwangu enyi yote msubutao na mizigo mizito. Yesu hajai ambia mtu yeyote enda huko, hapana, hata kurudisha huko kwa bila enda. Wote ambao watakuja kwa Yesu katika hii na wakati huu wa neema, Yesu hatawaambia ondokeni, atawapokea. Yuko tayari kukusafisha, yuko tayari kukata kiu katika maisha yako, maana hiyo kiu itakumaliza raha za dunia. Hiyo kiu, hiyo kiu imemaliza hata wakirodi, lakini mabrata zao wamekufa, lakini wazee wao mabrata zao wamekufa, na kiu tu, hiyo kiu, kiu tu hiyo nayo. Sasa kuja mapema kwa Yesu, ukopolewe na upate kiu hiyo kukatwa katika jina la Yesu, nayo utamwona Mungu.